Uriapa, Yun Levit, Kitimbale, pembeni kwake Fortune Jiso Moto Idi. Idi, tafuta Tyson huko. Anageuka vizuri Tyson sasa. Anaileta kwa mguu kushoto. Goli zuri kweli kweli. Tyson Otieno. Goli la tisa. Asema out of nothing ile. Alitumia akili na kumgeuka beki. SM7. Nafasi ile Geoffrey Nyango leta nzuri kwa fast touch yake Sharif Musa. Touch ya kwanza yake Sharif Musa. Sasa tena sema ni touch ya pili ile kamili kabisa, maana alipiga short pass pale kumtafuta yeye Geoffrey Nyango. Cheza kwa kipita njama, anajikoka na mimina cross. Pita njama huyo alijitengeneza vizuri, kisha kama wachezaji wake, kisha anakwenda kuinua juu kichwa kinalia. Luganji nguvu kushoto kule, nguvu mpya Machaka anarudisha mchezoni.